mabinti zangu, Eid Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid aweze kututakabalia amali zetu tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kula na kunywa, siku ya kutembeleana, ni siku ambayo Waislamu wanasherehekea baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunamuomba Allah atakabal matendo yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuseme amin. Naam. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi kama ambavyo tunakutana katika masiku kama haya ya sikukuu. Tunafahamu kwamba nyinyi mko mbali na familia zenu, mpo katika shule za hostels, Iringa Girls, Lugalo. Hapo wanafunzi hapa kuanzia form 1 mpaka form 6. Na katika masiku kama haya, na sisi tumesoma shule kama nyinyi, katika masiku kama haya kwa wanafunzi ambao wako hostel unakuwa kuna aina fulani ya kusononeka, kweli au sio kweli? Naam, kwa sababu uko mbali na wazazi, uko mbali na ndugu. Na tunafahamu Eid ni familia, Eid ni kutembeleana. Sawa Pole binti. Eid ni kujuliana hali. Sawa Kwa hiyo sisi tushukulieni kama ndio wazazi wenu tuliopo Iringa. Hatuwezi kuwaacha peke yenu mkala Eid peke yenu. Tumesema tukutane na nyinyi hapa, tule Eid pamoja, tufurahi, tuzungumze yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, ili tuwa keep kidogo, sawa tuwape company kidogo. Meridhika? Basi inshallah tufurahie siku yetu ya leo, lakini vile vile tupeane mawili matatu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Nyinyi ni mabinti na ni muhimu sana tukazungumza masala yanayowahusu nyinyi. Na ningependa leo vile vile nipate maswali yenu, changamoto zenu, mimi kama mzazi wenu niweze kuwashauri bila kuogopa kitu chochote. Kama kuna mtu ana changamoto yote baadaye atatueleza. Lakini nianze na kisa. Bwana mmoja alionekana akiwa na wasiwasi ambao umechanganyika ndani yake na hofu ambayo vile vile ndani yake ina furaha. Yaani takriban kuna vitu vitatu kwa wakati mmoja. Ana wasiwasi, anaogopa, lakini vile vile ana furaha ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo akawa hawezi kukaa, hawezi kusimama, anatembea anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, anakwenda anarudi. Huyu bwana alikuwa anasubiri taarifa. Huku ndani katika nyumba yake mke wake anajifungua. Sawa Ndiyo mtoto wao wa kwanza tangu wameoana. Kwa hiyo wameingia hii story ya muda mrefu kabla ya masuala ya sasa hivi ya hospitali. Kina mama walikuwa wanazalishiwa majumbani, wakunga wameingia kule ndani. Kwa hiyo anaona tu maji ya moto yanaingizwa, sio kitu gani kinaingizwa. Kwa hiyo bwana hawezi kukaa, anasubiri taarifa inayotoka ndani kuhusiana na mke wake anayepambana na kifo na uhai, ili aweze kujifungua salama mtoto ambaye amembeba katika tumbo lake miezi 9. Mtoto wao wa kwanza. Ghafla akiwa na wasiwasi na bado hajatulia, anajitokeza mama mzee kutoka ndani ya nyumba ile. Huku uso wake ukawa umejikunja, umejawa na huzuni. Anashindwa hata kumwangalia yule bwana usoni.
Anamwambia ile bwana alivyomuona, anamwambia niambie, nipe habari, kuna nini? Anamwambia pole sana, sio riziki, umepata mtoto wa kike. Yule mama baada ya kuzungumza maneno haya ameondoka. Yule bwana aliyokuwa na hofu, wasiwasi na furaha ndani ya nafsi yake, ghafla ile furaha inapotea. Uso wake unabadilika, unakuwa ni mwenye hasira, mwenye uchungu, mwenye kujuta. Anakaa chini akipiga ardhi kwa hasira, imekuwaje, kwa taarifa ambazo amezipata. Na tunaambiwa na Qur'an kwamba alichokuwa kikifanya hawa Waarabu wa zama hizo ilikuwa ni uchaguzi mbaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa mmoja wao habari ya furaha kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika, unakuwa umefubaa, wa huwa kadhim, aliyekuwa amekasirika, yatawara min alqaumi, anajificha ficha hataki hata watu wamuone, min su'i ma bushira bihi, kutokana na taarifa mbaya aliyoletewa. Ayumsikuhu ala hunin, je amzuie huyu mtoto amlee kwa udhalili, am yadusuhu fi turab, amwende akamzike jangwani, ala saa ma yahkumun. Elewa kwamba walichokuwa wakikiamua ni kitu kibaya sana. Walichokuwa kikifanya Waarabu wakati ule, mtoto akishazaliwa, akishajua ni mtoto wa kike, wale ambao walikuwa na subira sana, basi anavumilia mpaka akishamwona mtoto anaanza kunyanyukia miaka 6, miaka 7, uvumilivu unamshinda, inabidi amchukue, ampeleke jangwani, aende akamfukie. Katika zama za ujahilia, anasema baada ya mke wangu kujifungua mtoto wa kike, nikavumilia. Ndani ya nafsi yangu nampenda binti yangu, kimwangalia jinsi alivyofanana na mimi, nilikuwa natamani, lakini naona aibu, atakuja kuniletea aibu, atafedhehesha familia yangu, atakuja kufanya mambo ya hovyo, atakuja kutekwa, atakuja kufanya hivi. Mpaka binti yangu amekuwa mkubwa, karibu miaka 7. Siku hiyo nikamchukua, nikampakia kwenye farasi wangu. Akanambia, baba, tunakwenda wapi? Nikaambia binti yangu, tunakwenda kutembea kidogo. Wakati anaondoka, watu wanajua kinachoendelea. Ameenda naye mpaka katikati ya jangwa. Warabuni joto ni kali sana, sio kama kwetu. Ile joto la jangwani, unaweza ukaweka sufuria ya maji juu ya mchanga, na baada ya muda sufuria ikachemka. Yani ule mchanga jinsi ulivyokuwa na joto kama ni wa moto. Na kama mnafuatilia taarifa za habari, saa nyingine gari zinalipuka barabarani kutokana na joto kali. Sasa huyu mzazi amemchukua binti yake wa miaka 7 mdogo, amekwenda naye mpaka jangwani, akaanza kuchimba mchanga, anachimba. Binti anamuuliza, baba, mbona unajichafua? Mbona ndevu zako zinachafuka na mchanga? Binti anazifuta zile ndevu za baba yake, anaona kama anajichafua. Lakini baada ya shimo kuwa refu, baba anamchukua yule binti yake aliyokwenda naye jangwani, anamtumbukiza kwenye shimo lile la kwenye mchanga, anaanza kumfukia. Baba, kwa nini unafanya hivyo? Baba, mbona unaniua? Baba, mbona unanimwagia mchanga wa moto? Lakini baba hasikii, mpaka anahakisha sauti imekatika, ameshamfukia yule mtoto juu, anamwacha akiwa anakufa akiwa hai mpaka anakata roho. Kisha mzee anarudi nyumbani, ameshamaliza kazi, amejiokoa kutokana na aibu ya mtoto wa kike. Na wote katika Qur'an imerekodiwa maneno kama haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idhal mau'udatu su'ilat, siku ambayo mtoto aliozikwa hai atakapoulizwa. Wa idhal mau'udat su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, ameuawa huyu mtoto kwa dhambi gani? Alifanya dhambi gani mpaka akauawa? Hii ndio ilikuwa hali kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, katika aya alizoteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Mwenyezi Mungu anasema lillahi mulku samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ndio anayemiliki mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha. Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Yahab liman yasha'u inathan. Mwenyezi Mungu anampa zawadi anayemtaka watoto wa kike. Wa yahab liman yasha'u adh-dhukur. Na Mwenyezi Mungu anampa zawadi anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan. Au Mwenyezi Mungu anamchanganyia wa kike na wa kiume. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Na Mwenyezi Mungu anamjaalia anayemtaka kuwa tasa. Innahu alimun qadir. Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye kukadiria. Katika aya hii wanachuoni wetu wa Kiislamu wamezungumzia hii aya imeteremka wakati huo nilioelezea kisa jinsi Waarabu walivyokuepo. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha aya hii ilivyoteremka inaonyesha kwamba jinsi gani mtoto wa kike alivyopewa thamani. Ametangulizwa mtoto wa kike kwamba ni zawadi kuliko mtoto wa kiume. Na ndio maana wanachuoni wakasema familia yote ambayo inaanza na mtoto wa kike inakuwa na baraka zaidi na Mwenyezi Mungu anatia baraka zaidi. Kama kwenu wewe mtoto wa kwanza ni wa kike, hiyo ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amebadilisha ufahamu. Dini ya Kiislamu imekuja ikampa hadhi mtoto wa kike ambaye alikuwa anaonekana ni aibu, sasa hivi anaonekana mtoto wa kike kwamba ni baraka katika nyumba. Sikiliza hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Bukhari. Hadithi ya Hasan ibn Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana lahu 3 banat, mtu yeyote atakayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kupata mabinti watatu, watoto wa kike watatu, fasabara alaihinna, akasubiri juu ya watoto hawa katika malezi yao, wakasahunna min jiddatihi, na akawavisha wale watoto kwa jasho lake, kana lahu hijaba minan nar, hawa watoto wa kike watakuwa ni pazia ya yeye kuingizwa motoni, itakuwa ni kizuizi cha huyu mzazi kuingizwa motoni. Akiwa na watoto wangapi? Watatu wa kike, sio wa kiume, wa kike. Mtu yote atakayejaliwa kupata watoto watatu wa kike, akawalea vizuri, akawatunza, akawavisha, akawasomesha, wale watoto watakuja kuwa ni hijabu, ni pazia ya yeye huyu kuingia katika moto wa jahannam, watamsaidia asiingie motoni. Uislamu ukaja ukabadilisha mitazamo, ukabadilisha fikra za watu walizokuwa nazo kuhusiana na mtoto wa kike, kwamba mtoto wa kike ni kitu cha thamani katika familia. Saa nyingine ana thamani kuliko mtoto wa kiume, mtoto wa kike, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike ameumbwa kwa kazi maalum. Mnanielewa mabinti zangu? Tuko pamoja? Mtoto wa kike, binti, ni tofauti na mvulana. Mwanamume ni tofauti na mwanamke. Wanatofautiana kabisa. Nani bora kati ya mvulana na msichana? Nani bora kati ya mwanamke na mwanamume? Yeye mnasema kwa sababu mnajipendelea. Si ndio? Niwe watu wa kiume hapo wakisema wanaume, sawa Kila mmoja ana ubora wake. Kila mmoja anamzidi mwenzake katika ubora. Sisi tumeelewana Kuna kazi ambazo wanaume wana ubora ndani yao na kuna kazi ambazo wanawake wana ubora ndani yao. Wanawake jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumba kwa ajili ya malezi, kawaumba kwa ajili ya kulea familia, ndio kazi ambazo mwanamke ana uwezo nazo kuliko mwanamume. Na mwanamume jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa ajili ya kupambana, kuihami familia yake, kutafuta riziki. Haya ndio majukumu ambayo mwanamume amepewa. Na ndio maana katika maumbile yao wanatofautiana. Mwanamume hisia zake ziko mbali kidogo kuliko mwanamke. Huruma zake ziko mbali kidogo kuliko mwanamke. Sisi tumeelewana Machozi yake yako mbali kidogo kuliko mwanamke.
maneno yake ni machache kidogo kuliko mwanamke. Mwili wake jinsi ulivyo umekomaa kidogo zaidi kuliko mwanamke. Sawa? Walaysa dhakaru kal untha. Na mwanamume hafanani na mwanamke. Mwanamume ana sifa zake, mwanamke ana sifa zake. Sifa za mwanamume ndio hizo, sifa za mwanamke ni hizi. Nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala akawaumbia malezi, kawajalia ndani ya nafsi zenu, roho zenu ni laini kuliko roho za wanaume. Roho za wanaume wengi zimekomaa, zina ukakamavu. Si tumeelewana? Lakini roho za watoto wa kike kidogo laini. Mwenyezi Mungu alivyoumba nyinyi mabinti ni tofauti na wavulana. Hisia zenu zipo karibu zaidi. Yaani nyinyi kuna kile kitu kinachoitwa emotion intelligence. Nyinyi mna akili zaidi za kihisia kuliko walizokuwa nazo wanaume au wavulana. Na mko sensitive. Unajua maana sensitive? Mnahisi haraka zaidi kuliko watoto wa kiume wanavyohisi. Na ndio maana tukikutana na wazazi mara nyingi tunawapa nasaha kwamba malezi ya watoto wa kike yanatofautiana na malezi ya watoto wa kiume. Unapomlea mtoto wa kike unisawasawa vile vile unakitunza kioo. Mtoto wa kike hisia zake ni nyepesi zaidi kuathirika kuliko mtoto wa kiume. Na hii ni sahihi. Leo mzazi akimwambia mtoto wake wa kiume au mwalimu akamwambia mwanafunzi wa kiume mbele ya darasa, akamwambia kwanza muangalie huyu alivyo, sura mbaya utafikiri sijui nyani. Sawa? Utakuta mtoto wa kiume anacheka tu. Umeelewa? Anacheka tu, na teacher naye bwana. Lakini mtoto wa kike kwambie hebu liangalie kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya utafikiri kiba. Sawa? Mtoto wa kike anabadilika kabisa. Na atamchukia huyo mwalimu kipindi chote akiwemo shuleni. Kwa sababu gani? Hisia zake tofauti na mtoto wa kiume. Anajeruhika mtoto wa kike kirahisi zaidi. Hizo ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumbia. Na sifa hizo amewapa sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya malezi, ya kuweza kulea familia zenu. Sasa kutokana na tofauti hizi ni muhimu sana binti akajitambua. Akajitambua yeye ni nani. Akatambua maumbile yake, akatambua hisia zake, akatambua madhaifu yake, akatambua ameumbwa kwa ajili ya kitu gani katika Uislamu. Katika Uislamu mtoto wa kike sio kama mtoto wa kiume. Katika Uislamu mtoto wa kike ana nafasi kubwa sana katika upande wa maadili, katika upande wa malezi. Na Uislamu umempa thamani kubwa sana mtoto wa kike, kama tulivyoona katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kupata watoto watatu wa kike watakuwa ni hijabu kwake na moto wa Jahannam. Sasa mabinti zangu, katika mambo ambayo napenda kuzungumza na nyinyi mara nyingi ni masuala yanayohusiana na kitu kinachoitwa sex education. Shawahi kukisikia? Shawahi kusikia wapi? Shuleni? Hiyo mliosikia shuleni tofauti na hii ya Kiislamu. Si tumeelewana? Kwanza unapojitambua kwamba wewe ni mtoto wa kike, lazima utambue kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hijabu, ukajistiri kama ambavyo leo wengi mmejistiri. Unapovaa hijabu kama hivi, hii ni heshima ambayo Uislamu umekupa wa kuweza kujistiri mwili wako, kwa sababu mwili wako ni mapambo. Mwili wako ni mapambo. Niwaulize swali jepesi kabisa. Ni nani anayevutia zaidi? Binti au kijana wa kiume? Nyinyi mnakiri kama nyinyi mnavutia zaidi? Mashaallah, ni kweli. Mabinti unawasumbua sana vijana. Sawa
ni maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Maumbile aliyokupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mazuri zaidi, yanavutia zaidi kuliko yale maumbile aliyopewa mwanamume. Na hii watu wote wanakubaliana, hata wale wanajiita ni wanaharakati sijui, wanajiita feminism, wanatetea haki za wanawake na wanaume wako sawa 50-50 na nini, nao wanakubali. Hawakubali kwa maneno, lakini wanakubali kivitendo. Sio, tumeelewana eh? Utakuta katika mahubiri yao wakizungumza wanasema binti bwana anatakiwa aonyeshe usichana wake, aonyeshe nywele zake, aonyeshe kifua chake, aonyeshe figa yake, aonyeshe sijui alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni zawadi aliyopewa, anaficha ficha ya nini? Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba mabinti wanavutia na wamepewa vitu na Mwenyezi Mungu ambao vijana wa kiume hawakupewa. Wanajua kabisa. Lakini sasa wanasema onyesheni. Kwa nini mnaficha? Sawa eh? Sasa mkionyesha, si ndio mnawafanya wale wengine wanakuwa vichaa zaidi? Kweli au sio kweli? Hawa ambao wanaonyesha kwamba wanatetea haki za wanawake na haki za wasichana ndio hao ambao wanaandaa mashindano ya ulimbwende. Mshawahi kuyaona, kuyasikia? Bora hata msiangalie. Sawa? Mashindano ya ulimbwende, wanatafuta mabinti wadogo miaka 16, 18, 19, wako chuoni labda, wanawalaghai kwa pesa ndogo, wanaita kwamba hii ni ajira, ni kujiajiri. Yani mtu anajiajiri kupita mbele ya stage, holi kubwa limejaa mambwa mwitu yako humo ndani, yamekodoa macho hivi. Sawa? Wale wanaoshiriki kwenye ulimbwende mambwa mwitu wamekaa wamekodoa macho hivi. Alafu wanamwangalia yule binti anayepita mbele, anaonyesha maungo yake. Binti anapita kule mbele, kavaa kile kiandawea cha kuogelea, kichupi kile. Yani katika mwili wake yote, sehemu ambayo imefunikwa ni 2.5%. Asilimia karibu 97 iko uchi. Na kila mtu amepewa pale aangalie kiungo chake. Kuna majaji wamekaa pale, wanaitwa majaji. Sawa eh? Wamewekwa safu ya mbele pale. Mmoja anaambiwa aangalie macho yake anavyoangalia, anavorembua. Aangalia anavyoulizwa swali, anavyozungumza kwa madaha yule binti, makucha yake alivyokuwa. Mwingine anatakiwa angalie shingo yake, ndefu au sio ndefu. Mwingine anaambiwa angalie kwenye kifua hapa kimekaaje. Mwingine angalie pale kwenye kiuno ni sentimita ngapi. Mwingine angalie kwenye makalio akizunguka hivi nyuma, wanaweka tiki zile. Anavyotembea. Sawa eh? Wana mlimwenja anavyotembea utafikiri kama vile ana matatizo yani kwenye miguu. Sio utembeaji wa kawaida ule. Anavyotabasamu. Yani tangu anaingia kwenye ukumbi mpaka anamaliza ametabasamu mpaka shavu zinamuuma. Anatabasamu nini? Apate maxi tu pale. Kajipaka mapoda, kajipaka manini. Yote ni mashindano yanaitwa nini? Ulimbwende, mashindano ya kuonyesha uzuri wa wasichana. Ushawahi kuona mashindano ya uzuri kwa vijana wa kiume? Hamna vitu, misuli tu imejazana, manywele, sijui manini, ataenda kuonyesha nini pale? Labda wabeba chuma. Kwa hiyo wanakubali kwamba mtoto wa kike ni attractive. Allah amemuumba, anavutia, ana mvuto kuliko alivyoumbwa mwanamume. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewaumba hivyo? Na mshawahi kujiuliza? Mshawahi kujiuliza? Kwa nini Mwenyezi Mungu amewaumba kuwa nyinyi mnavutia? Ili muweze kuwavutia upande mwingine. Sawa eh? Seksi nyingine ambaye ni wavulana. Ili akishavutika na wewe, sawa eh, ajue kwamba upo, akutafute kwa njia za halali, akuoe, reproduction iendelee. Kinyume cha hivyo
ubinadamu utakufa. Tuchukulie kuanzia leo tuseme hakuna, yani wanawake wakawekwa dunia nyingine kama ipo, mkahamishwa kwenye sayari nyingine iliyogundulika huko, ikachukuliwa mandege wanawake wote wakahamishwa huko, hapa wakabaki wanaume watupu. Baada ya miaka 100 kule kutakuwa kuna watu? Je, huko ardhini? Kwa sababu gani? Hakuna kuzaliana, si ndio? Kwa hiyo swala la kuzaliana ni swala la kimaumbile, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka matamanio kwa kijana wa kiume kumtamani kijana wa kike, na kijana wa kike kumtamani kijana wa kiume. Matamanio sio dhambi, sawa ipo ndani ya nafsi. Dhambi kuyaingiza yale matamanio katika vitu alivyoharamisha Mwenyezi Mungu. Sasa kutokana na maumbile haya Mwenyezi Mungu ameyaumba mpaka kwa wanyama. Hivi nyinyi mnajua kwamba ndege wa kike anavaa hijab? Hamjawahi kusoma kwenye biology? Haiwezekani. Kweli? Ndege wa kike anavaa hijabu, ng'ombe mwanamke anavaa hijabu, mbuzi jike anavaa hijabu. Hamjawahi kusoma? Basi leo nawasomesha. Sawa Ndege ili waendelee kuzaliana, ndege anatakiwa kufanya nini? Ndege mwanamke kutaga au kuzaa? Kutaga. Ina maana ana mayai ndani ya tumbo lake ambaye anahitaji kurutubishwa. Sawa Kama ambavyo wanawake wana mayai katika matumbo yao ambayo saa nyingine yanawasumbua. Kweli au sio kweli? Yanawaletea kitu kama hysteria. Ni vitu vya kawaida, ni maumbile. Umeelewa Na hapa nizungumze kitu kimoja. Kuna mwalimu mmoja miaka mingi iliyopita katika shule ya Iringa Girls. Mimi nilikuwa mwalimu wa dini pale. Huyu mwalimu ni mshenzi. Unajua mshenzi? Aliwaambia wasichana wa form 6 kabla ya mtihani. Aliambiwa ili muweze kufaulu nyinyi mabinti mtihani, mnatakiwa muwe relax, yani mpumzishe vichwa vyenu. Na muondokane na ugonjwa huu wa hysteria, sababu mayai yanawasumbua. Sasa mwalimu tufanye nini? Kaambia kabla ya mtihani lazima upate boyfriend. Sawa Pate boyfriend, toke naye nje, lakini mfanye salama, yani mtumie hivi na hivi, mtumie sijui nini. Sawa alafu ukifanya mtihani unafaulu. Hawa walimu wenye fikra kama hizi bado wapo, waharibifu. Sisi tunaelewana? Tunarudi katika mada yetu. Tunamalizia kipande hichi alafu tunakwenda kunywa chai inshallah. Nimefurahia mada yangu au chai? Sio kweli. Nimefurahia chai naona. Haya, tumalizie hijabu ya ndege. Sawa Ndege mayai yake yanapotaka kurutubishwa yanabadilisha rangi ya manyoya yake. Sawa Ndege si ana manyoya na nini? Manyoya, sawa. Wana rangi tofauti tofauti wale ndege. Kwa hiyo rangi ya manyoya yanabadilika, yanakuwa rangi nzuri, inavutia kweli kweli. Mimi na wewe hatuoni, lakini ndege dume anaona. Akiangalia hivi anasema mashaallah. Yule katoka wapi yule? Sawa? Yule katoka wapi? Wale ndege wote wako pale kama ndege 20, yule mmoja peke yake anang'aa. Maana yake ile hijabu imevuliwa na Mwenyezi Mungu. Sawa Ili avutike ndege dume aende kwa ndege jike, wazungumzie pale chiri nini na hivi na hivi na hivi. Sawa Wakishamaliza pale anarutubisha yai lake kwa sekunde tap tap tap, malizika. Yai limerutubishwa. Baada ya muda anakwenda kutaga, kiota kinatengenezwa, anataga mayai. Baada ya muda ndege wanatotoa, wanatoka ndege kama yeye. Uhai unaendelea. Hali kadhalika ng'ombe. Ikifika wakati
ule ambao wanasema ni hit wataalamu. Ng'ombe jike sana anataka kurutubishwa yai lake, anatoa harufu mimi na wewe hatuisikii. Ng'ombe dume ile harufu inamsumbua, anashindwa kukaa kwenye zizi. Anaweza akaruka hata kama ni kuna ukuta, akaruka akamfuata yule ng'ombe. Kwa sababu gani? Harufu ya perfume nzuri. Sio perfume ya Ufaransa, hiyo perfume ya Mwenyezi Mungu. Sawa Inanukia vizuri, inawasumbua madume huku, wanaangalia yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Wanaacha ng'ombe wote wengine, wanamtafuta yule anayenukia. Wanafika pale, wanampanda, anarutubishwa yai lake, ng'ombe wanazaliana. Hali kadhalika katika paka, katika nini. Sisi tumeelewana Sasa hawa ni wanyama Mwenyezi Mungu amewekea kitu kinaitwa instinct, silika katika biology, ili nani iweze kuendelea, maisha yaendelee. Wanaume binadamu Mwenyezi Mungu kawekea utaratibu, hao ni binadamu sio wanyama. Hawawezi kukidhi matamanio yao kama wanavyokidhi wanyama. Na wanyama hawaendi kwa ajili ya matamanio. Wanyama anakwenda kwa ajili ya reproduction, kizazi kipate kuendelea, sio kukidhi matamanio yake kwa lengo maalum. Kwa hiyo matamanio kati ya mvulana na msichana yapo, lakini Uislamu umeyazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia vijana wa kiume, ya mahshara shabab, enyi vijana wa kiume, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, anayeweza kuoa basi na aoe, fa inahu aghaddu lilbasar, itamsaidia kuinamisha macho yake chini, wa ahsan lilfarj, na itamsaidia kulinda utupu wake. Wa man lam yastati', kama hawezi kuoa, sawa, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga kama tulikuwa tukiifunga hii, fa inahu lahu wija, hii itakuwa ni kizuizi kwake mpaka atakapopata nafasi ya kuoa. Ajizuie mpaka ikifika muda anamuona binti alompenda, alovutika naye kama ndege alovutika nao, hamkimbilii tu, anaanza kuzungumza. Ima atazungumza na binti mwenyewe, nataka kuja kwenu, nimekupenda, nenda kaone wazazi wangu. Atakwenda kwa wazazi, jamani tumempenda binti yenu, kijana tunataka kumoa, tumekubali mahari kiasi fulani, harusi tarehe fulani. Hapo ndo mnaruhusiwa kuoana, kukidhi matamanio yenu, kizazi kiendelee. Wanadamu sio kama wanyama. Wanyama wameumbwa na maumbile yao wenyewe, kile wanachokifanya ni ibada. Sisi tumepewa uchaguzi. Mwanadamu ana kitu kinaitwa instinct, silika, na intellectual, uchaguzi wake mwenyewe. Sawa Na Mwenyezi Mungu anasema tumemuonyesha njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemuonyesha njia ya kuchagua, imma mshukuru Mwenyezi Mungu, imma mkufuru Mwenyezi Mungu kwa akili yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu si kama wanyama. Swala la kukidhi matamanio yako ulionayo ndani ya mwili wako ni swala la kusubiri mpaka wakati unapofika. Sawa Tumia njia ya kufunga, tumia njia ya kuoga maji ya baridi, tumia njia ya kufanya ibada, tumia njia ya kukaa na grupu la kheri wanaokunasi katika mambo ya kheri. Jiepushe kukaa na watoto wa kiume. Hakuna mchanganyiko halali katika Uislamu. Katika hizi shule zetu tunazo taarifa, sio kama ni kweli, kuna shule ambayo ni boyfriend na girlfriend. Mimi nilivyoambiwa kwamba Iringa Girls boyfriend yao ni Tosa Maganga. Kweli au nimedanganywa? Uongo. Basi kama hiyo ni sio kweli, alhamdulillah. Msije mkadanganywa. Sawa Msichana anatakiwa ajitunze. Hakuna watu waongo kama watu wa kiume. Na wasichana wengi wanadanganywa. Akikuona kama kavutika na wewe, anaanza uongo. Sawa Atakuzungukia huko, atakuzungukia huko, atajaribu sikuomba notes kutoka kwako, sijui kuna kitu gani. Alafu anaanza kuanza kukusifia, katika shule nzima kuna msichana mzuri kama wewe. Yani mashallah, yani umetulia, sura yako sijui nini. Na nyinyi mnavyopenda kusifiwa, unajifanya kama utaki, hebu acha utani wako, lakini ndani ya nafsi yako unafurahi. Ukienda kulala unakumbuka yale maneno. Unakumbuka macho, unajiangalia kwenye kioo, hivi kweli macho yangu ndo yako hivi? Alinisifu kitu gani? Rangi yangu, alinisifu mwili wangu. Ukiona naye unajifanya mkali kweli, sitaki utani, sitaki unizoezoe.
lakini unangojea yale maneno. Na wavulana wanajua, ukimwambia sitaki anajua huyu anataka. Kwa hiyo anazidi kukusifia, anazidi kukufa hivi, anajiweka katika picha yako. Mwisho anakudanganya sasa, anaanza kukudanganya. Tutoke kidogo, tukutane sehemu fulani, tuwe free, tunywe soda, ukapate chipsi, sio siku gani. Unaanza kukimbia, unatumia siku za Ijumaa badala ya kwenda msikitini. Haya. Unakwenda sehemu nyingine. Hapo ndo vijana wa kiume wanapowapata na kuwadanganya na kuharibia maisha yenu. Kwa sababu ukishafanya tendo la zinaa, kwanza umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, umewasaliti wazazi wako waliokuamini, wakakusomesha, wanakupenda, wamekuleta shuleni usome, umewasaliti na umesaliti mapenzi yao yote. Tatu, umejisaliti wewe mwenyewe. Umejidhalilisha wewe mwenyewe, umejishusha wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Umeruhusu utu wako ukadhalilishwa. Lakini binti anayejitambua anafahamu kabisa yeye ni kiumbe ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa heshima. Na ndio maana ameamrisha mvae hijabu, mjistiri, mstiri mapambo yenu, miili yenu, muwe na haya. Sawa Kwa sababu gani? Ili muweze kujitunza. Mpaka itakapofika wakati wa kuolewa, muweze kuolewa, mzae watoto wenu muwalee katika misingi ambayo Uislamu unaitaka. Kwa vijana wa kiume wamewaharibia maisha mabinti wengi sana. Hawana nia ya kuoa, ana nia kukidhi matamanio yao kama ilivyokuwa wanyama au vitu vingine. Na baada ya hapo anakuwa kutambui tena, wala hakupi heshima tena, kwa sababu acha kuchezea. Kwa hiyo wasichana wengi wanafanyiwa hivyo. Na katika mashule mengi, kutokana na mambo yanaitwa utamaduni wa kimagharibi, wanachanganyishwa wasichana na wavulana, wanasema ndio maendeleo bwana, wapate kufahamiana, wapate kujuana. Huu sio ustaarabu wa Kiislamu. Hakuna kujuana kati ya mvulana na msichana isipokuwa kutongozana tu. Hakuna. Na hata sayansi imethibitisha hivyo. Leo tunavyozungumza, nchi ambazo tunaziona sisi ni za mfano kama Marekani, Canada, nchi za Ulaya, wanafikiria kutenganisha shule kati zio, kuna shule za wasichana peke yao na shule za wavulana peke yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi gani ambavyo concentration katika zile shule za mchanganyiko zinavyokosekana. Kijana anakuja anataka kuwa impress wasichana tu. Kila siku wanauana. Mtu aje na gari nzuri za kutembelea kama Marekani. Tafiti imeonyesha hivyo. Shule za high school mchanganyiko ndio vijana wanakuja na magari ya kifahari kuliko shule za boys only. Shule za boys only wanakwenda na baskeli, wanakwenda wachafu, sawa wavulana watupu. Lakini shule za mchanganyiko, kila kijana ni smart, anatafuta nguo brandi mpya, perfume nzuri nzuri, anatafuta gari safi. Kwa ajili ya kufanya nini? Anataka kuwa impress mabinti tu. Focus inakosekana. Haya ni maumbile ndio yalivyo. Huwezi kuwachanganya watoto wa kiume na wa kike kusema chezeni mpira, kaeni pamoja, sijui socialized na nini. Sio utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni wa Kiislamu uko wazi, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanatakiwa wakae mbali mbali. Na walimu wasimamie kweli kweli. Hakuna mahusiano kati yao. Sasa nyinyi kitakachowachunga ni Uislamu wenu. Character za Kiislamu, shakhsia za Kiislamu, kutambua ni binti, umepata heshima, umeheshimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Uislamu haukuwakandamiza. Kuna zile misconceptions zinazokuwepo. Nyinyi mmekandamizwa bana. Mtoto wa kike anavalishwa mahijabu. Sawa, tumeshasema kwa nini anavalishwa hijabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunza. Leo wewe ukakuta mtu anauza ndizi au machungwa. Kuna ndizi zimemenywa zote maganda zile. Na kuna zingine hazijamenywa. Utanunua zipi? Ambazo hazijamenywa. Simple logic. Hizi zimeng'olewa maganda, zimeng'ongwa na manzi na manini na kila kitu na mavumbi. Hizi na maganda yake fresh. Elewana Hijab inakufanya unakuwa fresh. Wako wanaovaa hijab wanafanya makosa, lakini hii haionyeshi kwamba hijab ni kosa. Tusigeneralize. Hijab imekuja kwa ajili ya kukustiri, kukuhifadhi. Kwambia mtoto wa kike kwa nini basi amekatazwa asipake perfume, lakini wanaume wameruhusiwa? Sasa tumeshasema wewe ni mvuto kwa mtoto wa kiume. Wewe tu ulivyo ni mvuto.
Unahitaji tena nini kumchanganya huyu mtu? Sawa? Yani uweke na perfume tena juu ili ukipita pale asema mashaallah, pamoja na uzuri wote na harufu juu. Sawa? Ya nini sasa? Ndio maana perfume yako utaitia wakati umeolewa. Wewe sasa hivi oga na sabuni safi kabisa, sawa inatosha. Huna haja perfume, sijui lipstick, sijui nini na paka hivi. Sawa paka tu mafuta mdomo wako usikauke. Hauna haja kujiremba sasa hivi, kwa sababu unakuwa unajifanya window jepesi. Na hijabu ni kwa ajili ya kuheshimika, na Mwenyezi Mungu amesema ili mfahamike muweze kuheshimiwa, msiudhiwe. Imefanyika experiment katika nchi za magharibi, Marekani nimeiona. Binti ambaye kwa bahati mbaya huyo binti ni huyo mmoja, yani na binti mashallah, yani sema mashallah mnajua maana yake, yani mzuri, yani kapita mtaani kavaa jinsi yake na t-shirt yake, jinsi na bana t-shirt, manywele kaachia, yani njia nzima inageuka kumwangalia. Na watu wanamfuata na kamera, wameficha kamera waone reaction za watu na jinsi anavyosalimiwa na jinsi anavyoombwa namba za simu na watu. Alafu akapita huyo binti kaenda akabadilisha akavaa hijab, full hijab, akapita. Hakuna aliyegeuka kumwangalia, hakuna aliyomsimamisha, hakuna aliyeomba namba za simu. Kwa nini? Respect. Vazi limempa heshima kwamba huyu hapa siwezi kuambulia chochote. Kwanza ameficha vinavyovutia vile, pamoja na kwa sura yake iko wazi ilikuwa, lakini huwezi ku concentrate sana pale. Ni dalili kwamba Allah alivyowaambia kwamba ili muweze kutambulika na kuheshimika ndio hii. Leo wanaopigiwa miluzi, wanaopigiwa nini, wanaofanywa barabarani maneno ni wale ambao wamevaa nguo tofauti. Angalia Kariakoo, ukiona Kariakoo watu wanapiga miluzi unajua kuna binti kapita kavaa nguo sivyo. Sawa Lakini mtu akipita hijabu atapiga miluzi watu? Hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu mmejiheshimu. Kwa hiyo Allah amewapa heshima. Usije ukadanganywa katika kichwa chako kwamba hijabu inanitwenza mimi, mbona wenzangu wako free, wako hivi. Wewe mtoto wa Kiislamu, Allah amekupa hilo vazi la heshima. Mtambue na muelewe hicho kitu. Sisi tumeelewana Tusitishe kidogo. Tunywe chai. Muda ukituruhusu tawaruhusu sasa muulize maswali mnayotaka inshallah katika jambo lolote linalohusiana na dini. Ushauri, jambo lolote. Leo niko kwa ajili yenu. Tunakula Idi pamoja, tutakunywa chai pamoja, tutakula chakula pamoja mpaka mtavorudi shuleni. Sawa Shukran, jazakumullahu khair. Amin. Shukran jazila.